Kama ndo mara ya kwanza unaingia katika YouTube channel yetu hapo ya Mawenje TV, fanya unagusa subscribe. Button maneno mekundu hapo aliandika subscribe, lakini pia unagusa notification alama ya kengele hiyo. Sasa najua Kiingereza. Najua kutaja. Sasa ndinajifunza. Funza. Wewe kila siku unataja. Unataja notification. Basi umeelewa hapa. Tuendelee rafiki yangu leo. Sasa rafiki yangu Mato. Leo na. Nataka nikutambie. Nitambie. Hadithi njoo utamkolea. Sema hadithi njoo utamkolea. Unataka nikwambie na uongo? Niambie tena. Hadithi njoo. Uongo njoo utamkolea. Sasa hapo zamani za kale. Palitokea na Eliu ng'ombe na Simba. Ng'ombe na Simba. Kwa Kiingereza unajua hivi vitu? Simba anaitwa Lion. Ng'ombe anaitwa Cow. Cow. Uko juu. Ng'ombe Kiingereza Cow. Kikau kau mimi najua. Kikau kau ng'ombe mtoto. Kitaka na mta baby cow. Baby cow. Mtoto wake ng'ombe. Mtoto wake ng'ombe. Sasa bwana, ng'ombe na Simba bwana. Wale kwa marafiki. Umeona? Kwa Kiingereza lion huyo. Wakawa marafiki. Kwa marafiki yani marafiki bala. Wanakaa wote wanafanya michongo yao yote, umeona? Zamani hapo. Hapo zamani hapo. Umeona? Mtoto wa ng'ombe ndo wa Simba, yani wale wanaleleana watoto, akienda kutafuta chakula huyo anabaki na mtoto. Ndio. Umeona? Wakikama Simba akikamata na niliu, wanakula wote na ng'ombe, umeona? Sasa katika kuishi unajua kuna muda fulani hivi maisha yanakuwa magumu. Ndio. Kuna miezi maisha magumu. Siku wanyama tu binadamu. Hali binadamu wenyewe naonaga hata nyumbani kwa hiyo. Kuna muda atutuli wawa. Sasa pale ilipofika maisha magumu pale. Wakasema bwana hapa sasa hapa chakula kinaenda kutafuta wapi? Mbali. Sasa kama kuna kutafuta chakula mbali, kwa hapa cha kufanya. Tuwaficha watoto zetu hapo kwenye pango. Umeona? Tutoke mimi na wewe. Tunaenda wewe hapo, nenda huku. Naba nenda huku. Mimi hapa ningeenda. Hapa naenda kutafuta kwake. Yaani kwamba yaani Simba alisema mimi hapa kwa sababu naweza kuinda. Umeona? Kwa sababu mimi hapa naweza kuinda, nitaenda kutafuta nini? Nyama. Ndio. Ng'ombe kwa sababu wewe hapo una domo kubwa hilo na nanili kubwa, naenda kabeba nini? Maji. Umeona? Ndio, kitu cha ng'ombe cha rahisi. Maji tu. Akatafute maji. Sasa maji hapo kutafuta hiyo kazi wakati maji yamekauka. Muda mgumu. Sasa ndo akatoka za pale, sasa ndo akaenda kutafuta nini? Akaenda kutafuta maji ng'ombe na Simba akaenda kutafuta nani leo. Akaenda kutafuta nyama ya kula, yani chakula. Ndio. Katika kutafuta. Kule ng'ombe bahati nzuri akakikuta kisima. Akayachota maji yale. Akayapata. Unajua maji kwa Kiingereza anahitaji? Anahitaji water. Okay, umesema sana unaamua kuita water god. Water god. Endelea. Water god. Ukisoma sana. Ila kwa Kiingereza unajua kusoma itatu water. Water. Maji basi ndio kwa Kiingereza. Ndio basi mimi ndio napenda kujifunza Kiingereza. Haya, tumia water. Water kwa ujui. Kasea. Kale, amepata water. Wewe nimepatia. Nampatia hapo. Ndio hivyo. Water. Maji. Akapata basi pale maji yake mwenyewe. Akawa narudi nayo. Arudi nayo. Huko watoto walivyobaki nyumbani huko. Wakagombana kati watoto wa Simba na si unajua mambo ya watoto. Watoto wakati mmoja wakaelewana, watoto fujo. Sasa watoto walipo hivi na si unajua ng'ombe anapiga mateke. Mateke kinyuma nyuma. Hatari. Sasa katika kugombana bahati mbaya akanidufua teke la kinyuma nyuma na nilie mtoto wa Simba yule. Yuu! Kwenye tumbo, kwenye nyongo. Alidhani football. Mpira anamaanisha. Alidhani mpira. Football. Sema hivyo. Mpatia. Alidhani mpira. Kwa mpira kwa Kiingereza football. Football. Ukiita tu ball, hajaipiga bado. Akipiga tunaita football. Mpira wa miguu. Makawa, tajua Kiingereza, tupo madisi ya Kiingereza. Nikija Kiingereza, nitatamba. Alisa tatamba kwa Kiingereza. Ujama, ya mina, nitaringa na kuangia. Ujama, ndangu na nilingiaga na Kiingereza chako. Soma. Sabu, mienda shule. Pa shule, tajua hapa. VIP.
Aya bas bana. Sasa kawa mimpiga. Alivyokuwa mimpiga. Sasa najua tena kwa bahati mbaya. Akaenda kumuita kumuita yule kitoto kinagaragara tu. Mara mama yake ng'ombe anarudi. Avurudi pale akamkuta mwanaye anaangaka kumuita mtoto nani wa simba. Kumangalia yule mtoto yule mama kwa jinsi hali aliyomuona na akasema huyu hapa aponye, huyu umembutua sana mwanangu. Kwa sababu mtoto wa ng'ombe pale kwa mkubwa kidogo mtoto wa simba ndio ndio ndio. Mama asikia sauti ya ananilia simba narudi. Akasema nani anamuita nani mwanaye? Kwamba anampa taarifa mimi nafanyaje? Narudi mwanangu. Mbona ng'ombe akamwambia mwanangu hapa cha kufanya hapa? Tutoke mbio. Wakimbie. Wa mtoto wa simba amwache pale? Mtoto wa simba amwache. Kwa sababu akifika pale simba anajua simba bwana maasila maasila. Ndio mkali mkali. Hadi mwina mogopa. Simba huyo nakwambia hatari. Uliniambia nani anaitwa? Kenya, sio kusaa kiingereza Ryan. Ryan. Bwana Ryan huyo. Saba na hapo sasa. Wale ng'ombe akakimbia. Mama. Akafika sehemu hivi. Akamkuta nani? Kanga. Kanga. Avamkuta kanga yule pale. Akamwomba kanga. Mimi naomba nijifiche. Na unataka kujificha kwa nini? Kanga kumcha kwa nini? Kwa nini unataka kujificha? Akamwambia hivi. Simba ananitafuta. Simba akinikuta hapa mimi anataka kunila nyama. Mbona ukizingatia simba alikwenda kule? Alikosa nyama ile. Hajapata kitu. Hajapata kitu. Mbona akaona sasa hapa ananitafuta ng'ombe ni mimi nyama. Mbona? Sasa kanga akafanya baraka atake ananicheka tu mwenzake. Mwenzake anamwambia mimi mtaka naomba nisaidie, mtaka ananicheka. Mara anaona vumbi linakuja. Kana hapa mimi hapa nitakamata. Kanga mwenyewe huyu ana siri. Mbona? Akatoka tena nduki pale. Akakimbia. Kanga hajaweza kumsaidia. Kanga hajamsaidia. Ni watu wenye kichwa kidogo wanao. Watu wenye kichwa kidogo hawana huruma. Kanga na kichwa kidogo. Twende. Mambo ya uchokozi. Mimi ni mimi. Twende. Basi bana. Haya kusimulia. Ni hadithi yako. Akatoka pale. Akakimbia. Akatoka. Nakwambia. Simba likafika kwa kanga pale. Mbona alivyofika kwa kanga pale? Akamuuliza, "Kanga, mbona ng'ombe limepita hapa?" Kanga akacheka tena. Akacheka bala. Simba akakasirika, kaenda lipala kataka kumdakua yule kanga mwenyewe. Kanga akamwambia, "Ah, usiniache. Niache." Mbona? Simba tena. Simba. Na unaka na polia. Ndio. Unanyulia. Basi ba. Nisiko tamu. Akatoka pale, akamwambia, "Ngati nikwambie." Umeona? Akamwambia, "Hey, niambie." Akamwambia, "Umeona vumbi? Ninaenda huko lile, mtaka kupita hapa." Yaani kapita hapa mimi bali niomba nimsaidie mimi mkatalia. Umeona kwa sababu ya nyinga. Umeona akamwambia, "Yaani wewe una akili sana." Kwa na maana leo hii simba na kanga kwanza, anambebaga tangu gongoni kanga yule. Kumbe? Anapitana. Wanapitana. Ah, twendele na lisha. Umeona? Basi pale. Yule nani yule? Ah, nataka niseme kwa Kiingereza. Ndio. Ndio Ryan. Basi ndio yule Ryan yule akatoka pale nduki na kwambia nduki. Anamkimbizia yule ng'ombe. Na yule ng'ombe kule akaona huku vumbi linakuja akainuka tena. Maana kesi alichoka. Akainuka tena akatoka nduki. Mama akamwona nani? Akamwona sungura. Sungura ametulia zake jioni ile ana. Yaani kama ana mawazo hivi kidogo. Unaona? Alipofika pale akamwambia, "Bwana ndugu yangu, nini hapo mdako na shida sana, naomba unisaidie." Sungura sinajua mambo yake. Ndio. Ya utani utani. Ndio na mjanja. Na yeye bwana wana una shida gani bwana? Wewe bwana akamwambia, "Ah, bwana nini hapo mdako? Na nili ule pale nataka kunifanyaje? Kunila yule simba." Umeone? Ndole nani? Ndo simba? Ndole layani ule vinyambia Kiingereza jo. Nataka kunila. Akamwambia, "Nataka kukula." Kamsa anaongea sasa yule nani yule anaongea kulinga sasa. Sungura anambia, "Sasa kama anataka kukula, wewe nikikusaidia utapigia nini?" Analinga sungura.
ng'ombe akamwambia, "Yaani mimi hapa mimi, ukiacha na chochote kile mimi nazalisha maziwa. Unamwona mwanangu huyu? Na wewe sungura unapenda maziwa? Mimi nitakuwa nakuachia tu unyonye maziwa. Sitakubutua tena mabuti." Manake sungura mwanzo alikopo, ng'ombe lake sungura akaenda kunyonya maziwa na mbutua mabuti. Akamwambia, "Kweli utu nibutua mabuti?" Akamwambia, "Eh, mimi mami nakuacha tu unyonye maziwa yangu." Mwana akamwambia, "Haya sawa, nakupa njia kujificha." Umeona? Japo kwa umechoka lakini kimbia kwa sababu una miguu mikubwa. Kimbia nenda hadi kwa mbele kati wewe ndio vumbi kunyakunya maji. Afta rudi hapa jifiche. Mbona yule ng'ombe akakimbia huko anakunya maji. Akakimbia kati wa vumbi kule mbele. Afta akarudi alakalaka. Akamwambia, "Ingia ndani ya pango." Sungura akamwambia, "Nani?" Ndio yule pale nani lio yule. Nani kwa Kiingereza nataka niseme ng'ombe. Kao. Akamwambia kao. Najua saizi Kiingereza na unalipatia. Akamwambia kao. Bwana ingia kwenye shimo, akaingia kwenye shimo ule. Vum. Aingia kwenye shimo tu vum na simba anafika pale vum. Umeona? Anafika pale simba likapiga kwanza sauti lake la kutisha lile. Nani leo? Na nilisi sungula kama anavumilia na mikwala yake anatingisha tu kiguru chake. Ana mashaka. Kakunja nne. Ni sungula. Ana mashaka. Yule. Simba bali kalia tu. Akamwambia, "Bwana vipi mbona unatishana?" Akamwambia, "Naomba nikuulize." Akamwambia, "Niulize." Akamwambia, "Bwana mimi hapa namtafuta nani? Namtafuta ng'ombe na ng'ombe nimeelekezwa amepita huku. Umemwona?" Akamwambia, "Unanitafuta ng'ombe?" Unaona vumi hivyo? Sasa lile pale ng'ombe ndo kapita hapa nduki balaa na kwambia mimi hapa nikashangaa ng'ombe hapa mimi nipita kasi hivi nini kama yule pale mimi na mwanangu aya mwai huyo kapita sasa hivi mbona kana kukimbia pale ila anaanza tu kukimbia simba na nili yule basi yule sungura yule akaanza kunicheka sana yule sungura anancheka anantania yule simba anamwambia ng'ombe na mwana hapo ndani ya pango. Ng'ombe na mwana wapo ndani ya pango. Wapo ndani ya pango leo. Leo simba likasikia kule likasimama. Likarudi pale alipale mbio tena mbio kafika pale. Umesemaje wewe sungura? Anambia, "Mimi mtako sinaona mpunga wangu nimeanika pale. Naimba jua wakawa akatuanike mpunga. Jua wakawa akatuanike mpunga." Ana nyumba za kijanja. Tuanike mpunga leo. Anasanganya ni simba. Mbona mmogopa mimi? Basba. Sasa hapo mbona ndio mwingine unitiki? Sema ili nipate kusimulia. Taacha na usiache. Wewe hadisako tamu. Kwani unataka niache kwani? Usiache. Wewe tatizo uitiki kwa laleli fanya. Unaitikia sasa unaitikia. Ndipo nilikuwa nakusikiliza. Sikio moja moja. Sema sikio yote. Nakusikiliza tangoli. Hivi ndio nataka. Sasa tamu ndio mwingine unanani leo. Wewe sasa. Basi. Basi pale akakimbia tena Yule sungura kaimba tena vile vile ng'ombe na mwana wapo ndani ya pango. Ng'ombe na mwana. Basi kule ng'ombe kule atetemeka bala. Unasema huyu mbona nitulia siri zile anataka kutoka. Na yuko kwenye pango. Anataka kutoka simba yule imerudia pale wewe unasemaje? Umeona ng'ombe mimi hapa nilikuwa naimba vile vile anaimba. Tunajua kaka tuanike mpunga. Yeye kaka tuanike mpunga wewe unavosikia hivyo. Ndio simba likakimbia tena Umeona? Alivyokimbia tena kule ndo akimbia. Yule jamaa akaimba tena, yule simba kwa kara, anataka kurudi tena huko. Muona, anataka kurudi tena huko. Sasa yule simba silikuwa lina njaa. Ndio. Na kule kukimbia kimbia kule limeenda, limerudi, limsumbulio lika. Limfanyaje? Limedondoka. Kumbe sungura yule pale nini alikuwa nini? Alikuwa njanja. Alikuwa anataka ili asikimbie asifike mwisho wa nini? Ale mavi kwamba akifika kule mwishoni sataona mavi hamna na njia hamna. Kwa hiyo alijua kwamba nikimwacha akifika hadi kule mwisho atafanyaje? Atajua kwamba huko hajapita. Ajaenda huko. Atarudi pale atazila na yeye nyama. Ni sungura njanja. Umeona? Sungura njanja. Sababu likadondoka lile simba likazimia kwa sababu ya njaa. Anina kitu tumboni. Umeona? Yule nanili akamwita ng'ombe njo. Ka. Kingereza chama kifatia. Anaita ka kama ngaru. Kau. Nilikosea kidogo. Haya. Umeona? Lile ng'ombe likatoka pale. Ikabidi liangalie sasa. Likaangalia kuna huko akawa mwoga bala akamwambia umeona yule pale simba yule. Simba yule pale tayari pale nitafanyaje? Amesha zimia pale. Mimi nilienda pale nimemtikisa tikisa mfanyaje?
amezimia kwa sababu ya njaa. Sasa ukitoka hapo maana kwa amezimia utatoka hapo utakimbia utafika mbali sana. Mbona yule pana njaa yake akitoka pale? Hawezi na kukimbia kwa sababu hapa hamna nini? Chakula la misi kumpa nini? Chakula. Lakini tunasaidiana. Usifanyaje? Usikibatilishe ng'ombe kama ndio. Ndio. Sauti yake nini? Na maana ng'ombe yule pale akasema sawa baba. Basi ndama na ng'ombe pale sasa analia milio miwili alia. Ah! Afisa mdogo anasema ndio. Ndio. Anamtikia sungula wake. Anamtikia sungula wake. Eh, amempatia. Kwa hiyo sasa tangu hapo ng'ombe na sungula kama rafiki. Yaani ng'ombe yule pale yule mtako. Hata kama ukimwona sasa hivi hapa so akikopa tu ana maziwa, sungula anaenda na nyonya. Kweli? Eh, unataka wafugaji wanavyomogopa sungula kwenye kuchunga kio ng'ombe ana maziwa. Na sungula na ng'ombe yule pale atani ampige mabuki. Anamwacha tu. Anamwacha tu. Kwa hiyo vitoka hapo basi ng'ombe na sungula akawa marafiki. Na simba baada ya hapo akawa anamtafuta nani? Anamtafuta ng'ombe. Hadi leo hii. Kwa hiyo simba yule pale akimwona ng'ombe anamla nyama. Akimwona sungula anambutua mabuti kwa sababu alifanyaje? Alinanilio na pia kama nikaa vizuri analala nyama. Hara hiyo hadithi tamu. Kwa hiyo rafiki yangu hapo ndio mwisho wa hadithi yangu. Hiyo mali za hadithi. Imeisha. Ndio kitu kingine cha Kiingereza. Ili baada ya kwa usikisao. Nilikwambia ng'ombe anaitwa Kau. Ng'ombe pale Kau, akiwa na mimba anaitwa Kausari. Kausari. Kama jina la mtoto jamba. Ndio kwa Kiingereza. Kuna mtoto jamba anaitwa mtoto Kau. Ng'ombe kwa mimi. Kausari. Kambali. Masungana tikwache. Naondoka. Unanichanganya jina lako kama kwa sababu sijasoma na mimi naenda shule. Kiingereza hicho. Na mimi naenda shule kusoma ili na mimi nitoke ujinga. Kiingereza kibishi. Basi kibishi. Sasa, kwa hiyo kesho na mimi tutanisimulia hadithi. Nitakusimulia hadithi. Kesho na mimi naipata hadithi mpya naenda kwa aunti. Kwa aunti. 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 Mimi ndio mtu anaitwa aunti. Aunti kwa kweli shangazi. Kumbe shangazi yako. Kiingereza hicho. Unalinga. Sijui. Basi ndo tutakutana siku nyingine hapo. Ni siku nyingine. Aya. Wapendwa, mimi nataka niwaambie wapendwa sasa. Kuna wapendwa wanatufuatilia hizi hadithi zetu. Za kitoto. Na wewe kitoto hii, kitoto tomato. Kitoto tomato. Mimi kinifikiria na miaka mitano tu nisimbia wewe na simba naogopa. Hata sina kufundisha, unatakuwa mnaongea na baba na nisimulia hadithi. Iyo, mbona simba naogopa? Ila ndio alikuwa anakataa kunipeleka shule, sasa hivi hapa mama kanikabanikia. Unaenda? Kanikabanikia, kaniambia siku hata aenda shule atanunulia mbuti. Nitaenda na mimi kusoma. Basi mimi ndio waambie bila wa subscribe tena, waambie wewe kama utaweza. Wa subscribe. Ndio nini kwanza? Waambie wa subscribe. Subscribe. Channel yetu. Channel yetu ya Mawenje TV. Ya Mawenje TV. Gusara makengele. Gusala ma kengele. Gusala itakuwa notification. Notification. Kingereza hicho. Ili wao klasiko na tusikiliza tu. Haina noma. Siku nyingine unasema wewe msikia? Ah, hiyo sisi kwa mkato mkate hivyo unasema vyote. Ah, ya. Haya. Haya. Naondoka. Eh, unaondoka kwenu?